Karibuni sana. Naitwa Sabra Machano, mkurugenzi mwanzilishi wa Warrior Women Foundation. Ni taasisi iliyokita kwa ajili ya wajasiriamali wa tasnia tofauti kujikuza kiuchumi, kutafuta mafanikio na vile vile kulipinga vita janga kubwa la ukatili na udhalilishaji. Kama mnavyojua, tuko katika siku 16 za kupinga ukatili na udhalilishaji duniani. Leo nimepata fursa kupata wajasiriamali wakubwa Tanzania, wanafanya vizuri, naweza kusema ni magwiji katika tasnia zao. Tuko na Open Kitchen, atatuzungumzia biashara yake na nini anakifanya cha ziada kwa ajili ya mental health. Tuko na Tiffany Store, atatuelezea hustle zake, na kuna Tiffany Beauty Gala, kuna jambo la ziada ameona atoe kwa mtoto wa kike. Na huyo hapa guji mwingine nataka hata kutafsiri, yani jina lake hata hatujui, sisi tunamjua kama Gabo, na yeye atakuja kutuzungumzia kwa uchache kabisa. Unaizungumziaje tasnia ya usanii? Kama wewe tunajua ni msanii nguli, lakini tunakuona kwamba umekuwa kama mjasiriamali wa mambo ya media, umekuwa supporter mkubwa sana kwa mwanamke ambao ni mke wako na biashara zake. Tunakuona unatumia nguvu kubwa ya media yako kusupport biashara zake, na wewe ni baba, vijana wengi wanakuangalia. Sasa sijui unaweza kutuambia jambo gani ambalo unahisi mtu anaweza kumpa faida katika hii mambo yako yote, una balance vipi? Ya kimsingi mimi nikisema niweze kuhadithia kwa haraka ni kwamba ukiachilia mbali na kuweza kubalance mambo yangu, kazi zangu, kukaa kama baba, kukaa kama mume bora, lakini kazi yangu, kazi yangu pata tuzo kubwa juzi, msanii bora, vote bora wewe tu. Kwa hiyo yani kazi yangu isiingie kwenye familia pia. Kwa tukienda kuzungumzia kwenye ukatili wa kijinsia ni kwamba tukianza kwenye upande wa industry, of course mimi ni wajaribu kuamsha tu wasanii wenzangu, tunavyofanya kazi hasa na watoto wa kike, lazima tuwaheshimu, lazima tuweze kukaa nao mbali, hasa katika vile vitu ambavyo haviwezi kuleta sura nzuri kwa jamii, kwa sababu mtoto wa kike ndio dunia. Ukimheshimu hata Mungu anakupa baraka pia. Kwenye industry imekuwa wana struggle sana kuweza kufanikiwa kwa rushwa za ngono na vitu kama hizo, lakini baraka inakosekana kwenye industry, inashindwa kwenda kwa haraka kwa sababu tu baadhi ya big sharks kwenye industry wanashindwa kumheshimu mtoto wa kike. Kwa upande wangu inawezekana ikawa kama kauli mbiu au ni kauli ya kuweza alamu ya kuweza kuamsha, tukimheshimu mtoto wa kike tutakuwa tumeepusha haya majanga ya ukatili. Je, unazungumza hivyo kwa vile wewe ni baba wa watoto wa kike na pia una watoto wa kiume? Yeah. Tukija kwenye baba sasa, unatusaidia wengi katika tasnia yako, lakini nyumbani kuna watu ambao wewe ni dunia yao. Kwa hiyo je, kwa ubizi wa kazi hii unaifanya, muda mwingi unautupa kule, unahakikisha vipi watoto wako mazingira salama? Kimsingi malezi ndio yanafanya mtoto awe salama muda mwingi, bila kuiga mkumbo wa malezi ya kidunia, globalization. Ule utandawazi nikiupokea, inawezekana nikatengeneza vitu hatarishi kwenye familia. Okay. Kwa mfano mimi binafsi yangu ni kwamba malezi ambayo nililelewa na wazazi wangu ndio yananifanya mpaka leo mimi mke wangu ana furaha muda mwingi, ndoa yangu ina furaha muda mwingi. Wako tutakuja, subiri mke wako. Ndio nasemea mimi upande wangu. Unamsemea mke wako. Na uhakika hata akiulizwa atasema, sio kama anampanga kwamba ana furaha muda mwingi au ndoa yangu ina furaha muda mwingi kutokana na malezi yaliyofanywa na wazazi wangu. Mungu awalaze mahali pema. Kwa hiyo furaha tuache hapo kwamba furaha inakusaidia katika ulinzi wa watoto, kwa sababu unaangalia watoto kwa vizuri na malezi mazuri. Labda tuje kwako sasa Dapendo. Tunakujua kama ni mjasiriamali mkubwa wa biashara ya chakula, Open Kitchen. Lakini hapa karibuni tunategemea jambo kubwa zaidi ambalo linakuja kama mkwatende. Mara hii tunaona umejikita kwenye afya ya akili. Juzi tulikuwa katika siku ya wanaume duniani. Tunazungumza kwamba changamoto kubwa wao ni kujiua, na kuna changamoto kwa wanawake na wanaume. Labda unaweza kulizungumziaje, na hii harakati inaingiliana vipi na ujasiriamali?
Mimi kama mjasiriamali wa muda mrefu ambaye ni mpishi na chini ya upishi na organization yangu ambayo inaitwa Mkatwende, nimekuwa nikiandika articles nyingi sana kwenye page yangu ya kwenye Instagram na kuweza kutoa awareness kuhusu swala la mental health, kwa sababu hili lina affect maisha yetu ya kila siku. Ina maana na mimi chini yangu pia nina wafanyakazi wa kike na wa kiume zaidi ya 25. Kwa hiyo hata wao wanavokuja ninakuwa nawasikia na kuwaona changamoto ambazo wanazipata nyumbani kwao mpaka wanapokuja kazini kwangu. Kwa hiyo nikagundua kwamba kama hili linatokea ndani ya ofisi yangu, ina maana hata kule nje pia litakuwa lina ukubwa zaidi. Na pia kwa sababu nina wateja wengi na katika kuandika nakala zangu naona kabisa mtu anakudia na kukuelezea matatizo yake. Kwa hiyo nikagundua changamoto ya afya ya akili ni kitu ambacho kina affect society yetu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa wanaenda makazini, mtu anakuwa na depression, mtu anakuwa na anxiety, mtu anakuwa na substance abuse, lakini ukumbuke kwamba yeye ndio anategemewa kwenye familia. Na mwisho wa siku kwamba atakaposhinda kuperform 100%, ina maana tayari yeye akidondoka na familia nyuma inadondoka. Kwa hiyo nikagundua kama mwaka huu lazima tuiongelee changamoto ya afya ya akili, vichochezi vinavyosababisha afya ya akili, na jinsi gani pia tunaweza tukachukua nikisema nutrition in general ina affect vipi pia afya ya akili. Kwa hiyo Mkatwende tunajikita zaidi kwenye kutoa awareness ya afya ya akili, changamoto zinazoleta afya ya akili, vichochezi vinavyoashiria kuleta afya ya akili, na je, lishe gani bora kutumika kuweza kumsaidia mtu ambaye ameingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Afya ya akili hiyo ni kwa ajili ya wanawake zaidi, nategemea mwezi ujao. Ndiyo, wakati kabisa wa hitimisho za siku 16 za kupinga ukatili na udhalilishaji. Gabo hapa anasema yeye ana hakika kwamba mke wake ana furaha kwamba uko katika ndoa haina manyanyaso. Ni katika wanawake wachache Tanzania wanaringia kwamba mume wako ni miongoni mwa supporter wako mkubwa, kwa sababu kuna wengine hata wanaamini kwamba wewe huwezi kusimama bila Gabo. Unajua yeye kusimama kama mume wangu amesimama kwa nafasi nyingine zaidi ya mume, kwa maana ya kwamba ni mlezi wangu. Kwa hiyo mimi ninaposimama vizuri ina maana yeye yuko nyuma yangu. Changamoto za mahusiano ama za ndoa zina uwezo wa kukutoa nje ya reli kabisa. Kwa hiyo mimi ninapoendelea na kuonekana na ng'ara kila siku ni kwa sababu napata support na furaha kutoka kwake na nifanye kazi zaidi. Tofauti na kwamba ningekuwa nimepata mwanaume ambaye ana matatizo na nini kwa watu wakisema hivyo sichukuli kwa ubaya, inanipa nguvu kuona kwamba mimi nina bahati. Kwa nafasi nilokuwa nayo kwa mume wangu niitumie vizuri zaidi ili nipate, lakini nina nafasi yangu pia kwake kubwa. Yeye paka kuwepo na mimi na kunipa hiyo furaha, ameona nina kitu ndani yangu. Wanawake wengi tunajikanga wenyewe. Unajua mwanaume pia anaangalia sehemu ya kuinvest. Anatizama akili ya mwanamke. Mwanamke anaweza akawa mzuri lakini once akifungua kinywa chake ama namna ya matendo yake, mwanaume akawa kuna baadhi ya vitu pia anamtenga ama kumficha. Na mimi nakubaliana na yeye kwa sababu mwanzo tulisikia Tiffany story yake ni ndefu, tuliwahi kuiweka kwenye Warrior Women tukajua tokea ulipotokea Kariakoo. Baadaye tukasikia kuna Bills Toto. Baadaye tumekuja tumesikia umefungua makeup classes. Leo hii tunasikia kuna beauty gala. Kama mjasiriamali ambao umeamua kutoa fursa na kuwafanya wanawake wengine wajiajiri kwa kupitia ujuzi wako, nini Tiffany Beauty Gala? Tiffany Beauty Gala rasmi tumeanzisha, hii ndio itakuwa hii kongamano la 26 ndio litakuwa la kwanza kwa Tiffany Beauty Gala, na nimeona nifanye Tiffany Beauty Gala kwa kuona sekta ya urembo imechukua nafasi kiasi gani kwenye soko letu sasa hivi. Urembo unaingiza sana pesa. Tofauti unaweza ukawa hata umeajiriwa ukawa hauingizi pesa zaidi ya mfanyabiashara wa urembo. Urembo una fursa kubwa sana. Na urembo unatumika na wanawake wengi sana. Siku hizi shughuli zimekuwa nyingi. Watu wanaenda mashughulini, wanapaka makeup. Mimi na wewe sisi tunafanya interview, tumejitafuta kisehemu, tumefanya zetu makeup. Kwa makeup na urembo umechukua sehemu kubwa sana, ndio chachu ya mimi kufanya Tiffany Store Beauty Gala. Tumefanya makeup festival kwa maana ya kwamba baada ya kuona nimefikia sehemu ambayo naweza nikamvuta na mwingine, basi nifanye beauty gala kwa maana ya kwamba nitakuwa na watu ambao nimewafundisha wametoka kwangu, lakini pia mtu ambaye hajui urembo kama ni fursa, basi akihudhuria kwenye beauty gala yetu atapata kujifunza na kuona watu ambao wamefanikiwa kutokana na masuala ya urembo. Umesikia? Mimi mpenzi mtazamaji, ni kukumbusha kwamba hii picha unayoiona imetokana na Gabs Media, kwamba mbali ya kwamba wewe ni msanii, umeamua kuwa mjasiriamali wa kutengeneza content. Kwa sababu sisi tunakujua kama ni msanii una maadili, msanii ambayo una ndoto pana, msanii ambayo umeinspire
watu wengi zaidi. Na sasa hivi kwa hiyo unakuwa msanii ambaye unaajiri watu wengine katika hii kazi. Labda kwa nini unaongezea harakati hizi? Je, movies peke yake hazitoshi, biashara inakuwa ziada, au kitu gani kimekupa msukumo wa kufanya hili jambo? Na unalifanya kwa muda gani sasa hivi? Sasa hivi ni miaka 3. Lakini ukizungumzia entertainment unazungumzia ina taswira kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ni una studio kubwa inatosha na unaweza kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vinatengeneza ajira kwa timu ambayo inakutegemea, basi unafanya. Kwa sababu mimi nafanya advert, manake matangazo, nafanya nafanya coverage mbalimbali. Lakini kwa upande wa Tiffany Store yeye nimeamua kwa makusudi mazima kabisa kufanya backup ya content ambazo yeye anazifanya. Kwa kila ambacho yeye anakifanya kama Gabs Media sisi tunaenda kufanya kama, yani Gabs Media kama ni brand talk ya Tiffany Store. Yes. Jamani, wanawake na wanaume jamani, naomba mnaona jinsi gani huu ni mfano hai wa kwamba mwanamke na mwanamume ambao wako katika ndoa wanaweza kusapotiana na kila mmoja akawa ana hustle zake ambazo zina complement. Mnasaidiana, mnashirikiana, unajua mnakuwa kama ile mikono miwili mnayoshana. Kwa hiyo mimi labda kwa kumalizia, nikija kwako Pendo, unatuambia kwamba tutegemee 7 course meal kwenye shughuli. Kabisa. Open kitchen huna shughuli ndogo. Sina shughuli ndogo na sina shughuli mbovu. Kwa hiyo mbali ya mafunzo, watu wategemee nini wale ambao wanalipa kuja kushiriki kwenye shughuli yako? Kitu kikubwa kabisa, unajua unapokuja kwenye events kama hiyo ambayo tunasema ni kwa ajili ya afya ya akili, utapata awareness, utaweza kujifunza kusikia kutoka kwa wanasaikolojia wabobezi ambao wako katika hiyo field, utapata kusikia testimonies kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamepitia changamoto hizo. Unajua kila mtu in order kujifunza lazima usikie historia ya mtu. Una relate nayo kwamba kumbe mwenzangu alipitia hivi, basi kumbe na mimi napitia haya, kumbe naweza kutoka kwa njia hii. Kwa hiyo kutakuwa na testimonies nzuri pia kutoka kwa watu tofauti. Lakini licha ya hivyo pia tutagusia swala la ujasiriamali, kwa sababu niko kwenye ujasiriamali sasa hivi na miaka 23 kwenye biashara na miaka 9 kwenye upishi. Kwa hiyo tuseme ni nguli katika ujasiriamali. Kwa hiyo nitakuwa sijatenda haki kama sitoweza kuempower wajasiriamali ambao nao ni chipukizi. Kwa watakapokuja tunawatengenezea platform ya kukutana na wale ambao tayari wameshafika mbele na hao walioanza. Kwa sababu inoda wewe kufanikiwa lazima na wewe ushikilie pale palipo na mafanikio. Sisi warrior women tunasema keep the door open. Kabisa. Yes. Ndio Kabisa. Labda Gabo, neno la mwisho kabisa tulolote ambalo nahisi kitu kikubwa ambacho naweza nikamalizia kwa upande wangu kama baba. Unajua mababa wengi wanasimama vizuri kupitia wanawake. Yaani manake ukimwona baba bora, manake nyuma ya baba bora kuna mwanamke imara, mwanamke shupavu. Mimi nikisimama kama baba, imekuwa Tifa mke wangu amekuwa ni imara sana kuweza kufanya mimi niweze kusimama vizuri, kwa sababu mwanaume muda mwingine mithili yake ni kama samaki kwenye maji. Kwa samaki hawezi oga maji ya moto Kwa maji lazima yawe shwari, maji yawe baridi kiasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nampongeza sana Tiffany Store, na pongeza harakati zake na sijawahi kumwangusha, lakini kikubwa zaidi ni kwamba aongeze zaidi na ziada. Yes. Tifa, salamu ndo hizo. Yaani anathubutu kuambia umma, anathubutu kuambia Watanzania kwamba wewe unamfanya awe baba bora. Mwambie basi wanawake wengine tunaweza kufanya nini ili nasia watu wote wawe kidogo alao wanawajali hao watoto wao. Maana huko wengine si unajua sasa wengine wanatusumbua tu. Yaani hawajali watoto wao. Wao wanajua kusaidia kumtengeneza. Tu akishafika duniani hawana habari naye. Sasa hivyo mtu ambie, sasa umefanyaje mpaka mtu anaweza kusema? Alafu na neno lako la mwisho. Mi kwanza kwa watu ambao hawajaingia kwenye mahusiano ama wana watu ambao wana mahusiano lakini hawajafikia kwenye hatma ya ndoa, wajaribu kutizama watu ambao wanaenda kuingia nao kwenye ndoa. Kuna vitu vichache vya kutizama kabla hujafika. Unajua unaweza kuingia na ndoa na mtu kwa mapenzi, lakini kumbe akawa sio mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Kwa cha kwanza tuzidishe ibada. Ibada imepungua kila kwa Mkristo, Muislamu,
hofu ya Mungu sasa hivi duniani imepungua, ndio inayoleta majanga mengi sana ambayo tunayaona hapa ya udhalilishaji kwa wanawake, kwa watoto. Ni kwa sababu hofu ya Mungu imepungua. Utandawazi umeshika hatamu sana kiasi kwamba watu tunasahau hata kujua kwamba tuna tamaduni zetu zingine za tofauti. Mtoto mdogo anaweza akachua simu akaingia hata sehemu usizo akaona baadhi ya mambo ambayo hayafai, lakini tunarudi kwenye neno moja, sisi walezi ndio wenye jukumu la kujaribu ama kukemea hivi vitu vyote vinavyoendelea. Kwa hiyo kwa mwanaume kuwa at least unajua wanaume wana vitu vyao. Hata mume wangu sio kama yuko perfect, ana vigubu vyake na vivumilia. Vigubu mzigo mzigo. Lakini mzigo hakuna mzigo mzito apewe nani? Kwa kweli. Kwa hiyo sisi wanawake ndo dunia, sisi ndo tunaitengeneza dunia tunavyotaka. Sisi tukienda kwa papara, hata watu tunaowatengeneza tutawatengeneza kwa papara. Hata hawa wanaume leo unaoona wanafanya udhalilishaji, akili walioipata waliipata kwa mama. Mtoto anapokuwa anakuwa muda mwingi na mama. Hata ile suruali anaporekebishwa, hiyo suruali hujavaa vizuri, irudishe mbele. Sisi ndo tunawajaza akili ya kina baba ili wawe wa kina baba. Kwa sisi ndio tunaotakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea baadhi ya vitu na kuwa walezi wazuri. Hata waume zetu sio kwa vibaya kwamba kuna wanaume kweli wasumbufu, lakini inategemea na namna ya mwanamke alivyompokea na kumlea mwanaume wake. Mashaallah, ni kwa ufupi umeongea vizuri. Wanawake wajue kama wao ndio dunia. Bila wao dunia haiwezi enda. Wanawake wajielewe. Kuna mwanamke mmoja juzi hapa kafanya balaa kubwa la kuogopa, la kutisha, alafu yeye ndio yuko mstari wa mbele anawaambia watu, haya nishafanya balaa, nendeni katizameni. Tushamjua huyo, lakini washa tumalizie. Unajua kama ni mwanamke ambaye umepitia dhuruba katika mahusiano, lakini sasa hivi tunakuona umesimama imara. Kwa hiyo unaweza kuambia nini mwanamke ambaye anakata tamaa, anaona yeye hawezi kufika, au mwanamume ambaye anaweza, kwa sababu yani kwa vovote vile, unaweza kumwambia neno gani la mwisho? Na wewe labda neno la mwisho la kumalizia, kitu gani unaweza kutuambia kama anayekutizama? Kwa experience ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, kitu kikubwa ambacho nimejifunza nadhani ndani ya miaka 3 ambacho kimenisaidia mimi kwenye ndoa yangu, kwenye malezi yangu, kwenye biashara yangu, ni the power of forgiveness. Nimejifunza jinsi ya kusamehe. Tusiyaweke rohoni. Nimejifunza jinsi ya kujua kusamehe. Yani power of forgiveness ni kikubwa sana, na ukikiweza hiko basi ujue Mwenyezi Mungu ashakupa subira, utaweza chochote kile. Umeyapanya 500. Sio unataka kwenye msiwaki tu. Haikutaua wangapi? Utaua wangapi? Kwa hiyo unaamini kusamehe. Utaua wangapi tu? Wengi ni wale. Kwa hiyo umsamehe. Forgiveness ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu sisi tunazungukwa na jamii, tunazungukwa na mambo mengi, na most of the times unaweza ukakasirika kwenye vitu ambavyo iwe ni relationship, iwe ni ndoa, iwe nini. Kama mwenzako amekukosea, huwezi jua huko alikotoka akakutana na changamoto gani, na alivyokuja nyumbani unaweza kumuuliza kitu akakujibu, lakini hata yeye mwenyewe alichokujibu sio kama alikujibu kwa sababu alikuwa anamaanisha, lakini kwa sababu tu kichwa chake hakijakaa vizuri. Sasa wewe kile kitu kidogo alichokujibu kakifanya kikawa kikubwa, kikaleta ugomvi mkubwa sana kwenye familia, alafu mkarudi nyuma mmepoteza karibia wiki 3 za maendeleo, alafu mnajuza hivi kwa nini tuligombana siku zile kwa hicho kitu? Haki make sense. Kwa hiyo lazima ujifunze the power of forgiveness, kwamba okay, amenijibu hiki lakini yawezekana hayuko sawa leo, hebu ngoja kwanza nimpe nafasi, tutaliongea tena baadaye, tuendelee na maisha yetu kwanza. Kwa hiyo msikae hapa katikati mkapoteza muda mwingi kwenye kukasirikiana, kwenye kununiana, mnapoteza maendeleo na malezi. Kwa hiyo the power of forgiveness ni muhimu sana. The power of forgiveness. Naomba tuondoke na hilo. Kuna muhimu sana, tumepata madini makubwa sana. Mimi naomba kwa niaba ya Warrior Women Foundation niwashukuru sana kama hawa wajasiriamali kwa kutoa mchango wao, maono yao juu ya suala zima la kupambania. Jamani, tunakumbushana kila siku, hela sio kitu muhimu katika maisha, lakini kila kitu muhimu kinahitaji hela. Tunaona Gabo anagharamika katika kuhakikisha Tiffany story inasimama vizuri. Amkatwende jambo lake linahitaji hela, bure huwezi kuingia, au vipi? Hakuna cha bure. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, lakini katika kupambana kutafuta maisha, tusisahau kuishi maisha ambayo yako salama kwetu na vizazi vyetu ambavyo tunavizaa. Thank you very much.